sigue kabisa kwa maendeleo ya tasnia ya sanaa, kwa sababu wasanii wana ubunifu, lakini wasanii hawawezi kuonyesha kazi zao, hawawezi kubuni kazi zao kama hawana nafasi, inamaanisha hawana sehemu za kufanyia kazi. Na ndio maana mara zote Baraza la Sanaa la Taifa na wizara ambayo inahusiana na masuala ya sanaa, tamaduni na michezo, tunaomba wenzetu wa halmashauri wanapoweka mipango miji, wanapoweka plani zao, wasisahau kutenga maeneo kwa ajili ya wasanii, wasisahau kutenga maeneo kwa ajili ya masuala ya utamaduni, lakini masuala ya michezo vile vile, kwa sababu utamaduni ndio roho ya taifa lolote. Utamaduni ndicho kielelezo cha watu, ndio kitu kinatutofautisha sisi wa Tanzania na wale wa mataifa mengine. Kwa hiyo tusipowapa nafasi wasanii wabunifu, basi tutakuwa tunajiweka katika hatari ya kupoteza kile kilicho chetu. Kwa hiyo Nafasi Art Space wanachokifanya na Muda Afrika wanachokifanya ni kuonyesha kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, lakini zina mchango wake katika kuzalisha ajira na zina mchango wake katika pato la taifa. Na hapa walikuwa wanazungumzia nafasi ya mwanamke, namna gani waweze kushawishi, kujenga ushawishi wa wanawake, wasichana waweze kuingia katika sanaa. Ni kwa sababu mifumo iliyopo ya kiutamaduni tulionayo, tunadhani kwamba sanaa ni jambo tumeunguni fulani, alafu wanawake hawana nafasi. Lakini hapana, tumeona hapa kwamba kuna wengine wamemaliza masomo haya, wamepata kazi ndani ya Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nchi zilizoendelea zina mchango mkubwa sana, ina mchango mkubwa sana katika pato la nchi yao, hususan hal kadhalika hapa inawezekana, ni vitu ambavyo vinawezekana. Sasa baraza na wadau wengine wanaanzisha vikundi, makampuni, ningependa tu kuwaeleza Watanzania, makampuni mbalimbali, wafanya biashara mbalimbali waweze kuwekeza katika sanaa. Lakini vile vile Watanzania tuipende sanaa, tuipende sanaa ya Kitanzania, ndio wenzetu wanasema kujenga art appreciation. Asante sana.